Washakutambua, hey, now you know. Washajua, now you know. Washatutambua. Washajua, jati reski na kuja kama ve. Vena bato mina kwa gangore kama mvua sena baby pie. Baby guys, keza. Flipping on my mind that you never wanna tell me nothing. Pull up in a Bugatti, never wanna turn up. Pull up in a Paris, cause I never wanna tell me shit. I never wanna this rapper call it. Kati, mi fadela, mene guanda, sati, mene techizi. Na kwanga gori, hati basi, mene panata usi. Niggas never want this, eh. Skiza, hati, eh. Tina nyati guanta, nime kuja free flow. Mina cheki jo mistari, zimejeza kwa mastro. Tume kuja kupiga rap shit kama cypher. Jati ngori, buda boss, ha. Skiza, eh. Kafadela, mene ngori, bado mina tema. Mene ngori, neke shika bass, mina letter. Kama cypher, mina uwa basi, mene guantra. Double G, fuck OG, weni nani guta no. No, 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 no. Now they know. No, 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 no. Now they know. Washajua. Now they know. Washatutambua. Oh, they know. Washatujua. They know. Washatutambua. No, no. Yo, they know. Tukisha kujanga ni notice. Eviction not come and play now. Wanna joke this. Walidhani ni marathon na si tulikuwa ndo tumeorganize hiyo event. Kwani wanatai kujitoa mbio? Namba 1 alikuwa ashajua ni nani. Hata kama tuambia tutambui hata kwa ni nani. Kwa hii game kwa hii uwanjo si uchezanga kama Messi. Kuna vile si ushindanga ma goals ka Ronaldinho. Tunachanganya na tutuageuza bana. Na ni Tony nyuma ya hii kamera. Na ni Periro amesimama kwa mic. So ushangae rada ni gani nikigeuza hii kuwe ni ile yenye itakufanya uende 6 feet nigga. Cheze na mimi nigga. Uliza Gwantra ama Dope Boy. Ata kusho. Mini combination ya machizi 12 yo. Minde ule shetani wa 13. Oh, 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 oh.